Guys, welcome back to my YouTube channel, Anita Dave. Today is another day, eh? This is my family here. Si huu mnamjua, guys. And mwona tambia baya hapa. Si wana kujua. Mi wana nijuanga, kabisa. Kenya tunataka kuitunduzi miaka. Na mwenye anijui ya naizaigia hapo YouTube, asati sini ya Dave. The prank master, hish. Prank master. Haka kanaitagwa Simbia. Nikasubufu siku zingine. Ni kama kanajua tukishoot. Na kana kupenda kuliko kwa nini? Akakupendi si siku hizi naona. Akiwa sichana tunarudigi side ya baba. Unaona siku hizi imagine kanalia ati. Guys, uone vile mtoto ananichukia. Sijui ni nini. Enda kwa baba. Kuja. Enda kwa dada. Kuja. Guys, anasema mtoto ati amtakagi. Unaona venye anakimbia? Ni chuma. Chuma. Ah, kwanza ni chuma. Yes. Chuma. Chuma. Mina chuma toto. Chuma dad. Chuma toto. Chuma. Chuma. Aish. Sa, siwe ni chuma. Chuma dad. Atene. Kuja. Anasema anasikia shy. Izi kizo salamu za kwetu. Mtoto anajua kuchuma ni nini. Chuma dad. But ni kama sahi anaogopa juu anaona kamera. Hey. Mimi na mtoto. Sindi, angalia hapa. Angalia mtu. Sema hi. Hi. Sema hi. Sema hivyo. Sema hivyo. Kuja tuseme hi. Shika mtoto yako. Hebu shika mtoto. Sema hi. Hi. First born. Ati baba yake analingaka akisema ati alizaliwa mama yake kwa first born, eh? Mia da na shida kukiniambia, hey, ni wewe ujazaliwa mama yake. Ejiwe nini, but guys, next time za kuja double. My mom, my dad, and dad yake. Three of them. Wana come. In Jesus' name. Kazi tunafanya. So guys, si mnaona by the ameitwa mama yangu. Nyamaza kwanza. Si atakuja double. Si unajua kazi yake ni kuprank, eh? Akiwa hiyo kitu ni real. Venye mnaionaga akiwa ni real. Wanakuja dabudabu. So guys, si mtoto mwetu. Mamu cheke. Cheka. Waambie, anaitwa nani? Anaitwa Cynthia Jelly. Guys, anaitwa Cynthia Jelly. Kama venye mnasikia baba yake venye amesema nani Muigai yeah. Na Cynthia Dave. Piga tu kabisa. Cynthia. Imagine guys squeezing huyu mtoto. Tunashindana na yeye but ish akiona baba yake tu hiyo ni mlango amefungua. Anaanza atipulia. Ndio hata wewe haumletea hadi kitu inafaa unamletea kitu. Aishi ni mimi nashindana na yeye anafaa ka akimpenda but guys squeeze juu ni nini wanapeana. I don't know. Cynthia. Guys. Abia mamu tunakupenda sana. Cynthia bufanya hivi. Salimia watu. Abu shika toto yako. Beba toto. La. Sema. Hi. Mwabia nire. Mwabia stop. Pia Cynthia kuna mtoto wake. Stop. Mwabia nyananyaganya. Akika napenda kumisubwa. But guys. Itakuwa mkikaona sana sana kwa kamera from today. Wawa venye kana jienjoy tu hapa. Ati anaongea na baba yake na simu. Sikia. Vituko ni za baba yake ama ni za mama yake. Izo ni za baba yake. Na kerele mingi. Wendi mpeda kerele. Jusu nenda wakua. Ati, hi guys. Today I'm pranking. Sijui what? Sini kerele ni yako. Labda sasa useme kuwati mibi atakua. But siko kerele. Guys, si kerele ya nyumba. Ni kerele yu ya ingini ya kucheza. Wanafana na baba yake. Si unasikia? By the guys, hapu mkoment. Kujia. Hapu mkoment chini. Muniambia kana kama mama yake, baba yake. Who is who? Guys, I hope mtafurahia yo video. Na mtaji enjoy, go there, subscribe. Na uambie kwanza kutegeneza video ya baadhi. Watakaona. Yeah. Kakikula keki sasa. Sasa, by the Sunday guys. Ni birthday ya, katoto by the Lil. Si eti hile ya kudaganya. 16, alizaliwa